Jamani. Hebu kwanza sogea kidogo, sogea. Maana kuna hali ya hewa imebadilika toka umefika we hapa. Yaani ni unanuka. Sijui ni viatu, sijui ni nini. Yaani wewe mwanaume mimi unanichosha kwa kweli jamani. Kaa. Hivyo una shida gani? Uogi. Yaani unanuka. Aisee kwa kweli. Mwanangu pole. Baba huna mwanangu. Mke wangu, hebu punguza ukali wa maneno basi. Mimi nimekuja hapa kwa kutii simu yako. Umenipigia ilikuwa kijiweni pale. Ulivyosema unahitaji udongo nikaona nikimbie mara moja nikuletee udongo. Ukali upi unaongea mimi hapo sasa kwa mfano? Sasa wewe maneno gani hayo unazungumza mke wangu? Basi sawa, udongo wako huu hapa, mimi nawahi kijiweni. Hivyo mume wangu una akili kweli wewe? Mzima au hamna? Zimisha barabara kwenye bodaboda. Hii nini umeniletea hii mimi? Mimi ndo nilikuwa agiza kitu. Mimi sikutaka huu, jamani nataka udongo mweupe. Mimi unanikera wewe mwanaume wewe, si una shida gani? Hii nini? Mimi nakulaga vitu vya hivi. Wewe tangu lini ukatumia udongo mweupe hapa ndani? Siku zote unakula udongo mwekundu. Na ulipopiga simu ulisema niletee udongo wangu wa siku zote. Hakikisha usikosee. Sio nilichokifanya mke wangu, mimi nimekujali wewe. Yaani wewe hujali kuhusu mimi. Unajali tu kuhusu pikipiki zako. Ikiharibika gereji. Ikiishwa mafuta umeenda sheli. Ila mimi la kubebea mtoto wako mundani. Nitakachokitaka mimi wewe hapana. Unaenda kuleta vitu vya hivi. Sasa nisikilize. Utakapotoa mguu hapa, ukienda kule barabarani, nataka uniletee nachokitaka mimi. Sawa Basi tumia huo kwanza, alafu nikirudi nitakuja na mwingine. Sasa unapotoa mguu wako hapa, ukaenda kule, nataka uje na kitu ambacho mimi nimekuagiza. Tofauti na hapo, tutagombana vibaya sana. Unajua ndugu yangu, kwa dalili hizi ninazokuona nazo, kama shemeji haja kuvuruga labda kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinakuchanganya. Hebu niambie, ni nini ambacho kimekupata? Ni huyo shemeji yako. Tatizo ni nini? Unajua ndugu yangu, mimi najiuliza, haya maisha ninayoishi ndio kila mwanaume anaishi hivi? Mimi nimetoka nyumbani asubuhi nikaenda kazini kama ilivyo ada. Lakini nikiwa pale akawa amenipigia simu. Nahitaji uniletee udongo, ule ule ninaotumia siku zote. Mimi nikasema sawa, haina shida. Nikaacha kazi, nikaingia mtaani, nimetafuta huo udongo, nimepeleka. Hasa nafika pale akaukataa ule udongo. Kulikoni anasema kwamba sijakuagiza udongo wa namna hii. Wewe unafahamu kwamba siku zote natumia udongo mweupe, kwa nini uletee udongo mwekundu? Wakati siku zote anatumia huo udongo mwekundu. Mimi nikaanza kujiuliza, hii inawezekanaje? Kwani nini kinaendelea? Mbona sielewi? Ni mimba tu au? Kaongea maneno mazito, maneno makali. Mimi nikadhani anatania, kumbe yuko serious kweli kweli, amekataa ule udongo. Na akaona haitoshi, amenipiga nao kaingia zake ndani. Unajua wanasema kwamba mapenzi hayaingiliwi na hauwezi kuingilia mapenzi ya mtu. Na mimi sina ushauri wowote. Kwa sababu ukiangalia mimi sijaoa, siwezi kukushauri. Lakini unafahamu kuwa yule
ana mimba changa, na unafahamu kuwa mtu akiwa vile anakuwa na dalili gani. Unakumbuka daktari alivyokuambia kwamba mwanamke akiwa vile inatakiwa kae naye vipi? Sasa mimi sishangai kwa yeye kukufanyia vile, pengine labda ni wivu. Ungevumilia tu ndugu yangu kwa hiyo hali, kwa sababu ni bado muda mdogo tu, hata kama ni miezi 3 4. Nilikuwa nafikiri kwa miezi 9 ni mingi. Nivumilie nini? Matusi, manyanyaso, dharau zisizokuwa na sababu. Mimi najitahidi kwa hali na mali kama baba, kama mwanaume pale nyumbani, naleta kila kitu anachokitaka. Na vitu vingine najiongeza mimi mwenyewe, hata ambacho hajaagiza mimi naleta. Wakati wewe unafanya shughuli za kumfulia, kupika, kufanya nini, kila kitu, lakini bado ananilipa haya. Kwa nini? Mimi ninachokijua, mwanaume anapofanikiwa kumbebesha mimba mke wake, anatarajia furaha na raha, maana yupo katika maandalizi ya kupokea mtoto, jambo ambalo ni baraka katika ndoa. Lakini kwangu imekuwa tofauti. Na hapa sasa naanza kugundua ni kwa nini wanaume wengi wana tabia ya kusafirisha wake zao huko ukweni mara baada ya kugundua ni wajawazito, kwa sababu wanaepuka haya yote ninayoyapitia mimi. Na naona hii ndio njia pekee iliyosalia. Hizo ni dalili za uoga. Si unielewa vizuri? Cha kufanya sasa hapo, inachotakiwa kufanya ni kuwa mvumilivu. Unafikiri hata kama ukimsafirisha utakuwa umetatua tatizo? Kuwa makini tu ndugu yangu, kuwa mvumilivu. Hivi unafikiri ungelikuwa ni wewe ungefanya nini? Mimi mwenyewe najitahidi kuvumilia, lakini nashindwa. Na mimi nahitaji amani, na mimi nataka niheshimiwe kama mwanaume. Hebu anionyeshe basi urijali wangu, nimefanikiwa kumbebesha ujauzito. Si mchezo. Mimi nimekuelewa sana. Naomba niende kazini. Sikiliza kwanza. Hilo ulilosema ni swala la msingi zaidi. Cha kuzingatiwa ni kufanya kazi, lakini fanya kazi kwa mawazo ya kazini. Ya nyumbani yaache nyumbani. Kama utatoka na mawazo ya nyumbani kwenda nao kazini, kuna siku utakuja kusikia kwamba ndugu yenu amevunjika mguu, aidha kupoteza maisha kabisa, kwa sababu unapoingia kazini na mawazo, kuna vitu viwili, mabaya na mazuri. Kwa hiyo usiruhusu kitu kibaya ndani ya ubongo wako kutawale kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke muache. Ukiwa kazini fanya kazi zako. Kama utaingiza masuala ya wanawake, basi utakaribisha vitu vingine vikupe madhara, kugombana na wateja, kugombana na watu, kugombana na vitu vingine. Sawa ndugu yangu. Sasa ngoja nikusindikize basi. Vipi wifi yangu? Mbona leo umekuja hivi? Nimekuja leo umekuja bila taarifa, maana mwanzo kuanishia kuzoea kwamba ukija lazima tuwasiliane, tupigiane simu ndipo nakuja. Naona tu leo ghafla jamani. Jamani wifi, kwa nini kuja kwako mpaka nikupigie simu nitoe taarifa? Au nataka kuninyima cha wifi yangu? Hamna, hata sijamaanisha hivyo. Ila karibu, maana hata hivyo mgeni ni baraka. Huenda ikawa wewe leo ndo baraka yangu. Wewe karibu. Haya, asante. Mimi ndo nishakaribia, ndo mgeni wako. Ila nina mazito sana yananisumbua katika moyo wangu. Yapi tena? Kaka yako ni ana kelele mwanzo mwisho. Yaani nikisema kelele si unanielewa? Nakuelewa. Usiku kelele, mchana kelele. Yaani muda wote mimi na yeye tunapishana tu kelele. Ananitukana bila sababu. Nikifanya hivi, mara chakula kibaya, mara mwanamke wewe mwenyewe si ueleweki. Basi mume wangu mimi nimemisi kula nini? Vindimu, yani vilimao, maembe yale mabichi. Akirudi ti kasahau. Mume wangu naomba uje na udongo mweupe, anakuja na udongo mwekundu. Mimi sawa, nimekubali, hanijali, hanipendi. Ila hiki kiumbe chake hata kidogo tu akithamini. Mimi nisema tu nimekusikia wifi yangu. Kuhusu hilo, wewe wala usijali. Mimi nitazungumza naye. Nitakuja pale kwenu, nitakuja kuzungumza naye. Na asiponielewa, nitazungumza naye kama mama yake nilobaki hapa duniani.
Nashukuru sana kwa taarifa. Ami, Ami, mke wangu mzuri, mwanaume nimerudi. Ami, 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 ni mimi mumeo, ni mimi Jesaru mumeo, fungua mlango. Ami. Ami, mke wangu. Pole mke wangu. Ulikuwa umeshalala? Ndio nimelala. Hata hivyo nimeita sana, nimegonga mlango, nimejaribu kupiga namba yako haipatikani. Basi sawa, nifungulie maana mimi mwenyewe nimechoka. Tamani nije kupumzika. Nikufungulie nini unachotaka? Mimi tuongelee hapa hapa kwanza. Alafu mlango baadaye. Mke wangu, hebu acha matani basi kwanza. Unajua ni usiku na nimechoka. Hebu fungua basi kwanza niingie ndani, hayo mambo mengine tutazungumza huko huko. Mimi mwenyewe mume wangu naelewa kama huu ni usiku. Tena usiku kweli. Basi yote 9:10. Mzigo wangu naomba. Mke wangu, kiukweli sijaja na udongo, kwa sababu nimefunga kazi, usiku umekwenda sana na nilikuwa nimechoka na hakuna duka lolote ambalo liko wazi. Tafadhali. Yaani unaongea kama umekatika kichwa. Sawa mama. Unajua mimi najisikiaje? Yaani mume wangu muda wote unatoa harufu mbaya. Sijui ukoje jamani, mimi unanikera wewe. Ami, hebu acha hayo mambo basi kwanza. Nimechoka mwenzio, hebu nihurumie basi kwanza. Unajua napambana mume wako, napambana kwa ajili yako, kwa ajili yangu na hata kwa ajili ya hicho kijacho. Nihurumie basi, hebu ona juhudi zangu, ona jitihada zangu, ona umakini wangu kwako. Kwa nini mimi naongelea miguu? Si ndio Sasa ngoja nikuonyesha kama naongea na maanisha kutoka mdomoni kwangu mimi mke wako. Nafanya kwa vitendo. Ili mara pili nitakachokuwa nakwambia, uwe unafanya kwa wakati. Unanielewa? Nimemaliza. Sikiliza basi, usifanye kwanza hivyo. Wewe Amina. Ami? Ami. Hey. Sasa mambo gani haya unafanya wewe mwanamke? Yaani wewe sikiliza mke wangu, mimi nakupenda, nakuheshimu, nakujali mke wangu na ndio maana unafanya haya yote. Wewe fungua mlango, mimi nije huko tukae kwanza tuzungumze. Sawa mama Ami. Ami. Ami.